Niliangalia mpaka jioni, mvua ilikuwa inanyesha nyesha kidogo. Sasa nafikiri saa zingine amekaa kwa nyumba ya ndugu yake, alikuwa anapenda kukaa na bibi ya ndugu yake. Nimeangalia mpaka jioni, mpaka nimelala, nimewacha mlango wazi, najua atakuja. Nimelala mpaka asubuhi, nadhani amelala kwa mama yake mkubwa na wasichana wengine wakuona. Kufika asubuhi nasikia kama watu wanasema ati kuna mtu amepata kuchora kwa culvert. Si dhani hata ni yeye, mimi nilikuwa nafanya tu kazi yangu. Sasa mimi pia nimeamua, wacha niende nione. Nikaanza kukuja, nasikia kama natembea lakini mwili imechoka. Nimeingia tu kuangalia, naona tu ni msichana yangu. Alikuwa na mwaka, alikuwa na miaka 10 yani. Anasomea wapi? Dago Kokore Secondary. Alikuwa anasoma wapi? Dago Kokore. Alikuwa old. Alikuwa ako na umri gani? 14. 14? Ni msichana wako wa kwanza? Ya tatu. Thank you.